What's up, guys? How are you doing? Hope you're doing good. My name is Christine, and once more, welcome to my YouTube channel. If you haven't subscribed, please come and subscribe. Guys, umewahi sota hata ukakosa tu ile mbao ya kwenda pale kwa mama kibanda ukakula hata chapo dondo na unalala nja unafidi tu kwa maembe. Mimi niliwahi kula maembe lunch sapa. Growing up, life has not been easy. Penye nimewaambia kwetu kugrow maisha haijakuanga rahisi. Kulala nje ilikuwa kitu ya kawaida. Sisi hata hatukukua hata kisiku ya Christmas tunakunywa chai ya maziwa. Tulikuwa tunakunywa strong tea. Tulitaking strong tea. Sasa Mungu alinisaidia nikaenda shule high school. CDF walinilipianga nasema asante. High school CDF na mambo pia alikuwa na hustle anamalizia nasema thanks. Sasa nikapitanga exam nikaendanga KMTC Kitui. Sasa fee itatoka wapi? Rent itatoka wapi? Chakula itatoka wapi? Nilikosanga food. Hadi sasa shule walikuwa wamepandanga maembe. Wakamba thanks kwa kupanda maembe. Hiyo maembe iliniokolea. Maembe sasa nilikuanga naenda napanda mti. Imagine mtoto dem kupanda mtu. Ukitoka hapo chini sasa uanguke. Nilikuwa napanda mti naenda nakula maembe, ingine nachota na navuna naweka kwa bag. Nikifika kwa nyumba nakula na nafanya assignment na kunywa maji na nalala. Maisha ilikuwa ngumu. It was not easy. Hauwezi omba mtu uko tu pale. Nikafika mahali sasa shule ilikuwa mbali, ilikuwa naishi mbali, ilikuwa natembea. Ilikuwa naenda mguu shule. Nilikuwa naendanga mguu shule. Sasa umetembea, hujakula kitu, uko na njaa. Can imagine the struggle I went through. Sasa umekula maembe lunch supper, lunch supper. Siku tatu unafuatanisha. Tumbo yako ilikuwa tu inanguruma. You can imagine ukienda luni nini utatoa huko. Sasa kuna boarding section walikuwa wanapikiwanga shule, college. So, the scholar haungeruhusiwa kufika kwenda kukula kule kule. Juu jalipia hata ilikuwa haramu haufai kukula ujalipia unaona. Betu kuna wale walikuwa wanakula. Sasa siku moja wakanichocha pia mimi nikae, nikaenda. Sasa hiyo siku nilienda nilipatanga chakula. Nilipatanga chakula ilikuwa ugali kwa kuku. Yaani nilisikia kama nimekula hata minyo ya tumbo yangu ni kama hata ilifurahi. Nikasikia nimekula. Sasa nilikuwa na besti yangu. Ya alikula tena akarudia mara ingine. Akashikwa. Ilikuwa ilituembara sana. Guys, people go through a lot. Kama we uko hapo, na Mungu amekubariki. Unaweza pata hata single meal a day. We wacha kucomplain, wacha kulalamika. Na we uko hapo. Unaweza afford 3 meals a day. Or your dad, your parents, amekuweka unaweza afford that meal. Jua kuna huku nje. Mtu hata ana kakitu. Ana lalanga tu na maji. You have to go to class. You have to do assignment. Nguvu utatoa wapi? But mimi nilikuwa najikaza. Anyway. Kama uja subscribe, kujua subscribe. Napenda sana. Yenyewe maisha inakuwa ngumu lakini itabidi tutujikaze. But kitu moja nashukuru hakuna siku itajiandika hapa at Christine used to eat maembe while akiwa kole. So mimi nashukuru Mungu and thanks. Na uko pale una kakitu umekula ile mili moja. Don't complain.